Tume ya Ardhi nchini imeanzisha mchakato wa kubuni kanuni kuhusu umiliki wa mashamba makubwa nchini. Mpango huo unanuia kubuni sheria zitakazochapishwa ili kutoa mwongozo wa umiliki na uwekezaji kwenye miradi itakayohitaji maeneo makubwa ya shamba. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume ya Ardhi nchini Mohamed Swazuri, wawekezaji wengi wa kigeni wameonyesha azma ya kuwekeza nchini, lakini mizozo ya ardhi hasa ya kijamii kuhusu umiliki wake umewafanya kusitisha mipango yao. We don't want wrangles or conflicts between investors or the occupiers or developers with the communities, because most communities feel that they are not involved in these matters. The Wanjikus of this world will always be wondering what will happen to them. Will they benefit from this land acquisition, which belongs to them, which belongs to the community? And the answer is yes. We must make sure that their interests are taken care of.